walishuka kama mwanga wa radi. Majina yao yamechorwa kwenye jiwe la kale. Mishipa yao inabeba siri. Ukirudi hapa utakuja kurudi na majibu. Usinune. Sawa? Umenielewa mpenzi? Usinune, ukinuna hivyo sura ukikunja kama hivyo hata baraka yenyewe inakuwa mtihani. Twende kusindikize. Tuondoke. Usinune. Ile silaha kubwa imekushaibiwa. Umakini uongezeke. Maana yule nambari mmoja wao amekushawasili. Sawa, nimekuelewa. Yaani ndio maana tinatembea huku nasikia pwena tiwacha sana, najua labda mafua yanatianza, kumbe kuna wazinzi mmekaa hapa mnatongozana, wala nyuso zenu hazina haya kabisa. Kweli we mzee na adabu zako na mvi zako ulivyojaliwa zimejaa top katika kichwa. Mimi nadhani labda siku zote mtu mwenye mvi nyingi kichwani ana busara. Kumbe we mzee ni wa ovyo kabisa. We ni wa kukaa kumtongoza huyu mtoto mdodo hapa. Nakuuliza wewe sio unanitumbulia macho kama koroboi loko za utafu. Nini? Wewe thubutu ni kukanyage makofi. Yaani timu ya kufumania hapo unafanya uzinzi alafu unatetea dharau. Unatetemeka kama umekamata generator nini? Nakueleza wewe mzee, umesikia? Na wewe kijana, wewe ni mzee wa makamo. Wewe mzee unatakiwa uwe na adabu sana. Habari yako Pizo? Salama. Wewe mazama siku? Tupo. Kabisa. Dinyama? Naam. Habari yako? Safi, vipi hali? Safi, upo? Mjomba, kumbuka hiyo sauti. Silafi yake Dana. Siku hizi shemeji umenisahau? Yule cheupe cheupe. Kale keupe keupe. Hivyo wewe binti, wewe bibie. Wewe ni mbea, si ndio? Mambo yangu ya familia yangu wewe inakuhusu nini? Kwani shemeji umefanyaje? Wewe ndo kukaa na vijana uambie waache uzinzi, waache washerati, waishi kistaarabu. Wewe unakale, wewe unamtongoza. Wewe mzee una matatizo gani wewe? Naongea na wewe sio mdomo umekunyanyuka kama mbuzi asiyejali yuko na uzao gani. Naongea na wewe hapa sasa hivi. Vipi hapa? Usinitanulie pua kama tundu za ushushi, tinaongea na wewe bwana. Na mzee huyu hana haya huyu. Umeacha wazee wenzio ambao walishakumaliza kifua chako, amekutafuna seli zako hai zote, unakuja kukaa na mtoto huyu. Yaani mimi nakutetea wewe naona nitanulia pua kama tundu za ushushi. Mimi nakusaidia wewe unanikolomea mimi tena. Nisikize mzee. Huyu sasa una mjukuu wako. Ndio nyinyi wazee mnaofia vifuani nyinyi. Una hata haya mzee kama wewe. Uzi kabisa. Nasema hujui? Hujui nakuuliza? Nasema hujui wewe? Unaniingilia mimi maisha yangu unajua wewe? Familia yangu mimi wewe unaijua? Eti Dinyama kawa hivi. Mimi familia yangu haijui. Wewe unakuja kujua wewe kama nani? Unaniingilia mimi. Mjomba, nini unafanya? Kwanza yuko. Naongea na wewe. Yuko wapi? Mjomba. Nini sasa mjomba unafanya mjomba? Mjomba, tuje ntima mjomba. Mjomba. Sasa unataka kufanya. Mjomba, hii masuala yangu mimi yanamhusu nini? Maumivu ya kwangu mimi yanamhusu nini? Hem, twende mjomba. Kanihusu kweli? Umenikuta hapa sipo katika mudi yangu. Hii taarifa napeleka kwa wazee wote. Kwamba kuna mzee kiuno kinamwasha uzeeni, ameanza kufanya mambo ya ajabu kwa watoto wadogo. Utafungwa wewe mzee wewe. Utakuja kufungwa na jela, utapaona.
Jamani, kuna watu na haya jamaa. Wakati wote angalie na uso wenu nyinyi, angalieni hivyo hivyo, mtachoma moto. Nyinyi mtakufa, mtachoma moto, naambia nyinyi. Uso mmoja kama kaburi lisiojengewa, hawana hata haya. Wewe nitumbulie macho tu kama koroboi iliyokota utambi. Mtoto mdogo umesimama kama unasikia wimbo wa taifa, kumbe mnakapa mnatongozana na wazee wa timu. Damu na miba kwenye njia ya nyumbani, kwenye nguvu za ajabu, mioyo ya damu wanapigania kitu. Umenikaribisha kwa kishindo sana, na dunia yao imetulia mno, na nyoyo zao ni tofauti na sisi. Na hii ndo tafsiri halisi ya neno mwanadamu. Cheka na kila mwanadamu, ila sio kila mtu akucheka naye. Miko yao inaficha milango ya Umechelewa sana. wanacheka kwa sauti za vifijo. Mama. Ninguleka. Mshenzi wewe, sogea. Hivi una akili sawa sawa wewe? Kwa nini shoga yangu mimi mnamwandama? Sababu gani? Mwakosa ni nini? Nikuuliza kwa swali. Utanielewa tu, kaelewa buruda itakuwa wewe. Unawazimu nini? Sasa dada, ndio ujali gani huo? Mimi nitakuelewaje unavyozani? Wewe sikiliza nikwambie, wewe huwezi kuniambia chochote juu ya shoga yangu. Nampenda sana shoga yangu. Nimemuelewa sana. Lake langu lake. Udugu wa damu, sio ndugu huo wa unafiki huu. Siutaki. Yule ndo ndugu yangu mimi. Sasa dada, mimi ninakosa gani? Kwa nini mumpige? Mshirikiane na kipofu mwenzio. Maana kipofu mwendazimu. Yesu hakutaka mimi kunielekeza. Si kipofu tu. Kwa nini mshirikiane? Basi anaona yule. Yule anaona. Yule kweli anaona. Kwa nini ampige mtoto wa watu? Kwa nini anamonea? Na wewe umo tu. Kumbe naanza zeta Kumbe hujielewi na wewe. Sasa unadhani dada, mimi kosa langu nini? Unajua ndugu yangu, nimekuita hapa sawa. Nimekutoa huko mbele, kukuleta huku uani kwa sababu. Sawa. Kuna vitu ambavyo umevifanya mimi binafsi sijavipenda. Labda nikwambie kitu kimoja, Dinyama. Siku zote chooni huwa kuhitaji mbwembwe. Na maana kuleta mbwembwe tu tayari umeshajisaidia pembeni. Wewe hapo ulipo uoni. Ina maana kama uoni, uwezo ukatoka na hapo ukaenda kumpiga mkwala mpenzi wangu mimi, kitu ambacho hakiwezekani. Hivi mfano mimi nije nikuchukue wewe, nenda nikakutia kwenye shimo la futi 12, wewe ungejisikiaje? Au watu wananiangalia kwa taswira ipi mimi? Sio tena mimi nina roho mbaya eti. Sasa naona kama mimi nakusaidia kila siku afu unatoka na hapa unaenda kumpiga mkwala mpenzi wangu. Hivi ina maana uone kama unaenda longi, uone? Ina maana hicho ndio kilichonitia. Kwa ujinga huo ndio umenitia mimi hapa kwa kuniambia maneno haya. Sasa ina maana kwa wewe ni dogo eti? Dogo hilo. Hivi hata kama ungekuwa wewe ungerizika kama hivyo? Anakufanyia kitu kama hicho, ungerizika wewe? Sikia nikwambie. Na kuheshimu na tunaishi kama ndugu hapa nyumbani. Kosa langu mimi nini mpaka unakuja hivi? Kwanza sio ujaji huo, unakuja taratibu tunazungumza. Unakuja unaniwakia. Sikiliza, sogea hapa wewe mwendazimu. Unanielewa vizuri wewe? Neema ni shoga yangu mimi, udugu wangu, lake langu, sio nyinyi. Sasa sikiliza nikwambie, naongea na wewe, niangalie usoni, nitakukata kibao sasa hivi. Alafu mimi chizi. Yaani mimi chizi. Kama chizi amelogwa tena ndo mimi. Nisikilize nikwambie. Yaani mwisho na mwanzo. Mkimwona mtoto wa watu, muone kama jicho la mkwe wako. Sina haja. Mambo ya kuzungumza. Sasa mimi kosa langu nini? Mnanichanganya dada yangu. Mimi sielewi kabisa. Mbona kila mitihani ni mimi tu dada yangu jamani? Mbona mimi sielewi? Sitaki kumwingia, sitaki kumgusa yule, sitaki shoga yako kumgusa. Sasa kama bondia. Kama nyinyi mnajifanya mabondia. Pigana na mimi sasa hivi hapa. Pigana na mimi. Wasimjao. Wasimbavu. Kuna adabu. Wewe dada. Ukome. Mchenzi wewe. Yaani hiyo toa salamu fikishia kipofu mwenzio. Sasa mimi nadhani yaani uniona hivi kama jicho. Mbona majanga hivi? Kama na mkweo. Kila kitu mimi tu. Mungu wangu. Vitu vyako maana unavyovifanya mimi vinakuwa vinanitibua sana. Na ukiendelea na utaratibu huu tutakuja kugombana. Sikiliza Tinyango. Sikia, Tinyango mimi ni rafiki yangu. Nasikiza ninachokwambia. Yule mimi ananifuatilia maisha yangu, yeye anamuhusu. Kama matatizo yamenikuta mimi,
Kama mimi sioni mimi, yeye anamuhusu nini kuyapeleka maneno mpaka kwenye familia yangu? Na mimi sikupenda iwe hivyo. Sasa Nyama, ina maana yeye amekosea wapi? Wewe uoni au unaona wewe? Ina maana kuna familia yako kwamba namna gani wewe ndio kwa shida. Hiyo ndio shida. Yangu sikiliza. Mimi mtu ameshamisha, unajua mimi jinsi nilivyo. Sipendi kufuatiliwa maisha yangu. Mimi napenda kwangu mimi ninayofanya kwangu mimi ya kwangu mimi tu peke yake. Kwa sababu najielewa na najijua na najiweza katika maisha yangu. Chochote naweza kukifanya hata kama nikiwa sioni. Sitaki swala la kwangu mimi lipelekwe pembeni kwa watu wengine. Iwe familia yangu isiwe familia yangu. Sasa kama wewe unafanya kama kila kitu unakifanya wewe unakiweza. Nenda ndani sasa. Kwa ujio wako nenda ndani sasa kama unaweza. Inuka sasa uondoke sasa. Tinyangu sikiliza. Mimi sipendi makelele na wewe. Sawa, nishakwambia. Nyanyuka. Niache. Nenda mwenyewe sasa. Walishuka kama mwanga wa radi, majina yao yamechorwa kwenye jiwe la kale. Najua nimechelewa, lakini kuanzia leo na siku zijazo mimi si sehemu ya jamii yenu. Damu na miba kwenye njia ya nyumbani, kwenye nguvu za ajabu, mioyo ya damu wanapiga jamii yetu haijawahi kusalitiwa. Unastahili adhabu. miko yao inaficha wanacheka kwa sauti za vifijo baridi. Msiguse mlichotamaniwa, wanabubujika. Moto wa tambiko unachemka, mababu wanatazama bila kulala. Nachagawa upande upi wa mnyororo, sauti ndani ya vifua inawauliza. Huu ni urithi wa kuzimu, damu na miba kwenye njia ya nyumbani, wenye nguvu za ajabu, mioyo ya damu wanapigania kiti chao cha giza. Urithi wa kuzimu, kati ya laana na baraka za mababu, wakisukumwa wakivu